Hizi nini watu wa Kisii. Kama wewe ulienda ukafunja kano, ukatoka hapo ukafunja naka, ukatoka hapo ukafunja kona, ukatoka huko ukasambaratisha NASA, alafu unatuambia ati wewe huna njama ya kuvunja Jubilee, na tayari tunaona dalili. Kwani wewe unafikiri sisi ni wajinga? Tuache kudanganyana ama namna gani? Tuache kudanganyana. Kuna watu ambao mambo yao ya siasa inafaulu mahali kuna fujo, mahali kuna ugomvi, mahali watu wametengana, hawajui vile ya kujenga, hawajui vile ya kuunganisha. Kazi yao ni kuvunja, kutenganisha, kusambaratisha, alafu wanatuambia ya kwamba wako na plan ya kupeleka Kenya mbele. Which Kenya are you going to take forward? Sure. Kama huna plan, track record yako yote ni fujo tu na kelele. Na so tuwache mambo ya kudanganyana mchana. Mimi nataka niwaulize, hasa wana Jubilee, wawe waangalifu. Tusikubali chama ya Jubilee ambayo ilileta Wakenya wote pamoja ikuje isambaratishwe na wakora ambao wanatuambia ati wanakuja kuweka watu pamoja. Unawezaje kuweka watu pamoja na wewe unafukuza wengine kwa chama? Hiyo inawezekana? Contradiction kama namna gani? So tufuate mambo sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie, we will not accept those who want to hijack matters to do with uniting Kenyans to destroy our party so that we go back to the politics of ethnicity and politics of confusion and division. We are not going that direction. We've been there before. We have learned our lessons. We are marching forward with the unity of our nation. We are not accepting any division anymore. Tunaelewana jameni? Hiyo mahali hatuwezi kurudi. Na waambiwe mapema mchana kabla ya sina namna hiyo. That's what I want to say. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, watu wa kaunti hii, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sisi tuliamua, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi kama tunaongoza serikali ya Kenya, tukasema tutafanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tunaheshimu uamuzi wa wananchi na tunaheshimu uamuzi wa Mungu kwamba hawa ni viongozi. That is why mimi naketi chini hapa na deputy governor. Yeye amechaguliwa ODM, mimi nimechaguliwa Jubilee, wengine wamechaguliwa chama kingine, lakini sisi wote ni timu moja ya kufanya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Amani yake. Sina na hiyo. Story ndio. Kama hiyo. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nawatakia heri. Baba Askofu, msimamizi wa hospitali hii, wakati nilitembea hapa ndani nilikuta kuna watoto